Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Στον αιώνο. Σώσον Κύριε το λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά τα ασάλευτο Χριστέ πέτρα των εντολών σου, την εκκλησία σου στερέωσον. Διεφών του Αγίου Δεσπότημον, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Your Eminence, Metropolitan Hieronyme. Ζάνγκο Έγκουα, Μαζάμα, Δασκόφου Γερόνικος. You've given me great, great joy today, as I have never before laid a foundation stone for a church. That is for the Archbishop to do. And so you have given me a great honor. But I'm very grateful that you also sang the Tropadion of Saint Sava. Lakini pia nimefurahi sana kwa sababu umeimba
na kibwagizo cha mtakatifu Sava. Because Saint Sava and Saint Nicholas are always joined in a special way. Kwa sababu mtakatifu Sava na mtakatifu Nicholas wameunganika kwa njia mahususi. The great Vespers for Saint Nicholas on December 5th. Ibada ya jioni kubwa ya mtakatifu Nicholas inayofanyika tarehe 5 mwezi wa 12 is in fact on the day of Saint Sava. Ni sawa sawa na ile inayofanyika kwenye tarehe ya mtakatifu Sava. So the one feast leads into the other feast. Kwa hivyo sikukuu moja huiongoza sikukuu nyingine au huitangulia sikukuu nyingine. But Saint Nicholas of course is a great choice for a patron of the cathedral here. Kwa hivyo mtakatifu Nicholas ndiye mtakatifu wa cathedral hii ya hapa. Not only is it close to the water, to the lake, and St. Nicholas is associated with safety for those who are experiencing difficulties on the sea of life. Kama vile mnavyoona hapa ni karibu na maji ni uhai, na yeye mtakatifu Nicholas vile vile ni msaidizi wa wale wenye matatizo ya aina mbalimbali au mhudumu wa wenye matatizo ya aina mbalimbali. But more importantly, St. Nicholas is the ideal hierarch. Lakini pamoja na hayo yeye mtakatifu Nicholas ni miongoni wa waheshimiwa wakubwa sana. He is the hierarch against which we measure our ministry. Yeye ni mkubwa katika jinsi zote. Not only a great teacher of the faith in its exactness. Na vile vile ni mwalimu wa kweli katika ukweli halisia. But an embodiment of the teaching as well. Lakini ni mwalimu kama vile walimu mashuhuri walivyo. He didn't just teach that God is love. Hakufundisha upendo wa Mungu tu. He demonstrated that God is love. Hata yeye mwenyewe aliutoa au alionyesha huo upendo wake Mungu kwa matendo. And so may he inspire you, Your Eminence, to continue in your own holy work here among the people of God. Na kwa hivyo akuongoze Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu katika huduma unayoitoa ya kuongoza watu kwa Mungu. Because when we look to Nicholas, we see a hierarch who took Jesus so seriously that it's as if we see Jesus again. Tunapomwangalia mtakatifu Nicholas, ni miongoni mwa watu wakubwa ambao walimchukulia au walimchukua Yesu Kristo kwa umakini zaidi. And he shows us what is possible even for us. Na anatuonesha na sisi kile kiwezekanacho kwetu. So may we be worthy of the episcopacy in the same way that Nicholas was worthy through his holy prayers and example. Hivyo atuwezeshe na sisi tuwe na waskofu unaostahili kama wakwake katika huduma tunayoitoa. And I look forward to returning for the consecration of this cathedral. Na ningependa niwepo wakati wa kutakasa kanisa hili ambalo nimewekwa jiwe lake la msingi. Thank you. Thank you very much.